Na wangu kwa sababu ni kijana ya rafiki yangu rais wa Kenya. Nimefurahi sana kufika Nandi County. Ni mara yangu ya pili kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Wa Kenya tufanye kazi pamoja. Naomba vijana tupige kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Kana yana ni go kidana yana toru eniu. Mauna da ye? Eh, bas, wo kale jin. Gole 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 gole. Oka de bale jin e gi sine. Gole to manyu ru gi ale jwa. Namuru limnan ni ri na ene. Eh, ara ne akwe. Mauna da? Ai, we uta ungen. Aya, alikuwa ameongea kule kanisani. Sawa sawa. Nema kuja. Nimefurahi kufika Nandi. Asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu. Naomba vijana tu piga kura kwa amani. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Muhoho Kenyatta.